Ni moja kati ya mchezo wa kibabe sana, mchezo wa kukatana shoka, mchezo kumeza kwa kutanisha vigogo wa timu mbili tofauti. Ni mchezo wa ligi kusoka nchini Afrika Kusini au South Africa Premier Soccer League kwa msimu 2023-24, ambapo hadi hivi sasa tulikuwa tunashuhudia vilabu tofauti tofauti vikizidi sana kupambana na kukuvikiwa vinahitaji kuweza kufikia yale malengo ambayo wakiwa wameweza kujiwekea. Na moja kwa moja mchezo wa leo ni mchezo wa kibabe sana, ambapo ikiwa ni safari hiyo ya kuweza kusaka zile alama tatu muhimu sana, ikiwa ni roundi ya tatu tangu kuweza kufanikiwa kuanza rasmi kwa ligi kuu ya pale chini Afrika Kusini kwa msimu huu wa 2023-24. Na moja kwa moja mchezo huu kutokea kwenye uwanja wa Peter Mokaba Stadium Polokwane Petersburg chini Afrika Kusini, kati ya Sekhukhune United zidi ya Swaroz FC. Ni miongoni mwa mechi ambayo tulikuwa tunashuhudia ikiwa na ushindani mkubwa sana, kila timu imeweza kujiandaa vikali zaidi ili kuweza kuhakikisha kwamba inapata kile kinachostahili ni kuweza kufanikiwa kupata ushindi na kuweza kuvuna alama tatu muhimu sana. Je, ni kipi hasa kitakachoweza kutokea ndani ya dakika 90? Ni Sekhukhune United watafanikiwa kupata ushindi au ni Swaroz FC watafanikiwa kupata ushindi? Basi tuseme kwamba dakika 90 ndio mwamuzi wa mchezo huu, ambapo hadi sasa mechi imekishaanza kufanikiwa kwanza kwa kasi kubwa, lakini pia ikiwa inaendelea kwa kasi kubwa sana. Piga ni kupiga ni nyingi, lakini pia hata kosa nazo zimekuwa ni nyingi sana, hiyo ikiwa inatokana na jinsi ambavyo ushindani umekuwa ni mkubwa sana. Lakini pia tukitazama hasa kwa nafasi zilizo timu zote mbili, tukianza na wenyeji mchezo ambao ni Sekhukhune United. Sekhukhune United wapo kwenye nafasi ya saba wakifanikiwa kucheza mechi mbili, mechi moja wakishinda, mechi moja wakipoteza alama tatu wakifanikiwa kuzivuna, na kama atashinda leo hiyo atakuwa na alama takribani 6 za kikamilifu. Lakini kwa upande wa Swaroz FC, wao wapo kwenye nafasi ya 13 wakicheza mechi mbili, mechi moja akipoteza alama moja akifanikiwa kuivuna, na kama atashinda leo hiyo atakuwa na alama takribani 4 za kikamilifu zaidi. Na hii ni ligi kuu ya pale chini Afrika Kusini au DStv Premiership kwa msimu wa 2023-24. Kikubwa endelea kwa nasi kwa Barikem KM kuhusiana na masuala yote ya kimichezo na burudani. Na santeni kwa harini, bye. Kibu Online TV ni chaguo la wengi.